Leo nimejifunza vitu vingi sana, especially kwa ajili ya corona, kujikinga na pia dance, modeling, jinsi kutembea. Karibuni sana. Leo nimejifunza kudance, kwenda uso kwa sababu moda ya maisha. Kasi nimefanya ile I learned about modeling, I learned about coronavirus, and I learned also about how to get myself out. I'm Zahra, I learned about corona, which is a good day.